Hi class, basi karibuni kwenye vipindi vyetu. Kama bado ya subscribe channel yetu, nenda kwenye button yako ile ndio subscribe nyekundu hapo. Minya kwenye kengele, minya all kwa ajili ya kupata update zote za vipindi vyetu. Basi tuendelee na lecture zetu. Baada ya kuangalia swali hilo kwenye kipindi kilichopita ambacho ni kipindi kilikuwa cha ngapi? Anayekumbuka hapo a comment hapo chini. Kwa kipindi cha 14 sasa leo kwenye kipindi cha 15 ama swali tuliyasolve kipindi chopita kwa kama angalia kipindi cha nyuma usije ukarukia kipindi cha mbele. Sipende kwenda haraka haraka. Inorganic haturuki kitu. Sasa leo tunaenda kuangalia chlorides. Leo tutaenda kusolve swali. Tutaenda kuangalia kipengele cha chloride baada ya kuona hydride. Yo hydrogen hydride. Tuliona hydride of period 3. Leo tunaenda kuangalia chloride of period 3. Sema there are a binary compound of element and chloride. Sema the chloride of the period 3 elements are kuna chloride ya sodium, magnesium kama tulivyoona hiyo, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur. Sasa ni hapa. Ni sulfur. Sasa amna chloride ya chlorine. Hii chlorine haina amna hydride, amna chloride yake hiyo yenyewe kwa kipindi kilichopita kwenye aidha ilitusha element saba, kwa siku ya leo tena discuss hizi element sita tu. Sasa kuna wake kuna element sita hizi hapo, element sita hii element ya sodium, magnesium tatu hizo, silicon hadi hapo kwenye sulfur, ni element sita tu. Sasa sodium and magnesium chloride are strong ionic salt. The rest of the chloride are covalent in nature. Kwa kwamba salty waka jua hizi ni salty, maki hapa hii ni salty. Nadhani hapo hicho kitu kinaeleweka, mambo ya famsilia sodium magnesium hizi salty ni ionic salty, lakini tunaanza kwenye aluminium mpaka hapo to the least. Sema the rest of the chloride are covalent in nature, kwamba hizi zingine zote ni covalent. So the progressive decreases in the melting point from sodium to aluminium. So it reflects the increasing of weakness of the bonding in the crystals. Sasa tuje tuangalie hizo chloride nafanya reaction gani na maji. Sema reaction with water, amba hapa ongelezo chloride hizo nafanya reaction gani na maji hapo. Kana sodium ya chloride ya sodium chlorine na magnesium chlorine asma are not hydrolyzed in water because. Sasa hapo tuende tunaelewea na hapo. Tuende hapo. Tuende safisha hapo. Tuende tuelewane vizuri. Mchukua sodium chloride and magnesium chloride are not hydrolyzed in water because they are strong ionic and therefore in aqueous solution they are converted to free ions. Kwamba sasa manake kuchukua sodium salt na maji ya kupata hiyo sodium ions, kwamba yani they are not hydrolyzed, kwamba amna reaction itakayoendelea. Kwa hiyo roja kuziseparate, kwamba kuchukua chumvi ile ya kawaida hiyo kiweka kwenye maji, maana sodium chloride it is a table salt, maana kiweka kwenye maji amna reaction yote ya ajabu inayoendelea. Kwa kinachotokeaga mule ambao unaja kusikia ladha ni kwamba sodium na chlorine yuko separated. Sasa ndio maana ameleza hivyo, kwa akwambia andika hiyo how chlorides of period 3 nafanya reaction na maji, unaiandika kwa namna hiyo kwa upande wa sodium na magnesium. Tuje tuangalie element nne zilizobakia zinafanya effect gani kwenye upande wa maji. Sema magnesium chloride is not hydrolyzed because hydrated crystal undergo partial hydrolysis when heated to give hydrogen chloride and basic magnesium chloride. Hapo kwa ajili kutoa tu maelezo mengine, sema mbachukua magnesium chloride hii ikawa ambayo imekuwa hydrolyzed. Okay, heat ndio tengeneza magnesium hii hapo. Ndio tengeneza kitu ya magnesium hydroxide chloride. Hydroxide chloride hiyo sawa. Na HCl na maji. So for this reason magnesium chloride cannot be prepared by heating its hydrolyzed crystal to remove water. Sasa akwaje mtu kutoa maelezo ya extra ya hiki. Kwa kitu cha muhimu cha kushika ni hiki hapa.
ambao wajibu tu kuelezea maelezo mengine kuhusu hichi kitu na maelezo it is better kama ukayashika. Sasa sema aluminum chloride is heated hydrolyzed by water to produce an acidic solution, kwamba kuchukua aluminum chloride kuja inakuwa hizi hydrolyzed by water to produce what acidic, kwamba kuchukua aluminum chloride ukichanganya na maji inafanya reaction. Reaction ndio inatengeneza nini? Acidic solution kama hiyo hapo. Kwa hapa ndio kuzielezea hii hapa ni hiki hapa kitu. Hata kipiga na maji kizidi kukipiga na maji kinazidi kutengeneza acid. Sema hiyo hapo released during hydrolysis determines the acidity of the solution and the acidity increases with the increasing of what hydrolysis, kama hiyo unavyozidi kufanya hydrolysis hivi ile acidity inazidi kuongezeka hapo. Nasema the chloride of silicon, phosphorus and sulfur hydrolysis complete in water, kama uchukua chloride ya silicon kuchanganya na maji hapo hii steady mtokea baada ya kubalance. Sasa sio kaanza kukaliga DCD hapo. Ya okay, ukiandika tu equation vizuri unapokuja kubalance ndio kupata CD hapo. Unachukua silicon chloride hapo kupiga na maji hapo peke yake ndio kupata hichi kitu hapo. Kwamba kwenye silicon hapa hii hizi chlorine nne zitaondoka. Afu hichi kitu kuingia hapo ya kutengeneza compound kama hii. Sasa ndio kutokea kwa ndio kutokea hapa, hii ndio general formula hapo. Kwamba inakuwa H2SO3 plus HCl hapo na produce HCl, lakini kuja kwa upande wa hii sulfur hii kwa phosphorus. Sasa kuja kwa upande wa sulfur kipiga na maji na produce HCl kama kawaida. Sasa nadhani sijui na kiobserve hichi kitu hiki hichi ndio kipigia mistari hapo hapa silicon O3 PHO3 hapo SO3 ko ni kushika tu kwamba inakuwa na general formula huko, afu hii H2 ndio inakuwa ina value ambao kuna H2 H3. Hiyo ndio namna nice ya kushika, maana hizo equation inabidi ziwe kichwani. Sasa namna ya kuzingiza hapo, leo mtafute namna nzuri ambayo itakusaidia. Sasa nadhani nimeelewa kwamba ukichukua chloride ya silicon na sulfur na phosphorus inakuwa hydrolyzed complete ni wapi, ni water. Sasa nadhani kipengele hicho cha hydroxide, hiyo chloride kimeishia hapo. Wenye hapo tuangalie hydroxide kama ni ndefu hapo. Bado hydroxide ni ndefu kwa kipindi kile tuai discuss. Bado hichi kipindi tunaenda ku discuss hiyo chloride. Sasa Dr. Mlelwa's lecture pia tuna notes mbalimbali za inorganic chemistry na masomo mengine ya physical chemistry. Hii ni logo yetu ya zamani, sio kashtuka hapo. Hii ni logo yetu ya zamani, nadhani kwenye baadhi ya video kana fuatilia za physics au za biology za zamani nakuta baadhi ya hata video za physics sasa hivi kuna lecture, kuna logo kama hii. Pia kuna mitihani hapo kama tulikuwa tuna usovu, ipo hapo. Kwa kuna mitihani mingine kama hii Dr. Mirwa's lectures, online lecture from 5 revision question physical chemistry. Pia kuna mitihani ya biology, hatujaiacha mbali biology. Dr. Mirwa's lecture tuition center from 5 biology test, cytology, biochemistry, nutrition, X exchange na transpiration. Ni mtihani masaa matano, mtihani ambao unalenga tu kupima competence ya mwanafunzi. Maana nasema hapa don't cheat, just use your knowledge. The marks you will score will not be included in your continuous assessment. Sasa hiyo ilikuwa ni Oktoba 2019 hapo wakati doctor yuko shule ya Wata iliyoko Mbeya kule. Sasa namba kuna na maelekezo kwa Mwatioro at tuition center located Kigamboni Giza Juu Dar es Salaam. I'm teaching biology, chemistry, physics, mathematics for level hapo. Kwa kama unakuwa na shida ya mitihani yetu hiyo, huu ni mtihani wa mathematics kwa ajili ya level huo na maswali ya level. Kwa kama unakuwa unahitaji mitihani unaweza kututafuta. Welcome Dr. Mlelwa online lecture from 5 revision question physical chemistry. Kama utakuwa unaitaka unaweza kutconsult kupitia namba zilizoko hapo chini. Kupitia namba zilizoko chini itatuwasiliana nasi kupitia Telegram au kujiunga kwenye group letu lililoko Telegram. Nadhani huko ndio tutaelewana zaidi kwa ajili ya discussion na swali lolote kuhusu somo la biology, chemistry, mathematics pamoja na physics. Kama unalo, join kwenye hilo group lililoko Telegram kupitia link tumekuwekea chini hapo kwenye description. Ninapo sema kuandikia description
unaonyesha zaidi zani hii index hapo. Ukienda kwenye description, inaonyesha zaidi, utazipata hizo notes. Asanteni, tukutane kipindi kijacho.